Welcome back friends. Na kuna baadhi ya watu ambao waliuliza sana kuhusu jinsi ya kujibu maswali ya biology na vitu kama hivyo hapo, na wengine wakawa na wanajaribu kutafuta njia mbalimbali ambazo wanaweza kupata msaada wangu wa moja kwa moja wa kujibu maswali ya biology. Na baadhi yao nilikuwa nimewaambia nimewapa alternatives, lakini bado ziliwashinda. Sasa ngoja nitangaze, this is like an offer. Tulane tu vizuri hapa. Sasa hivi huu mwezi wa 11 na mwezi wa 12, I mean mwezi wa kwanza, wa pili, mitihani mingi, mikoa mingi wanakuwa nafanya moko. Sasa natoa offer, kuna watu ambao mnaweza mkawa mnataka solution ya zile moko, hasa wengine wao mnapenda mikoa kama Tabora, au wengine wao mnapenda mitihani wanaofanya shule kubwa zile syndicate ambazo wanafanya shule kubwa kama Mzumbe, Tabora, Ilbol. Mnataka solution zake au kujua how to answer. Sasa mimi gharama zangu nafanyisha mtihani mmoja 5000. Mtihani mmoja 5000 una maana gani? Au hiyo 5000 unalipa mtihani mmoja unapata nini? Kwanza unaweza kuchagua either mtihani nitunge mimi au mtihani unipe wewe. Yaani kuna mock umeiona ya mkoa fulani umeipenda, kuna mtihani fulani umeupenda. Umenipa ule mtihani. Ukishanipa ule mtihani, mimi ninachokifanya kwanza nakwambia ufanye ule mtihani kwenye mazingira ambayo utajisimamia mwenyewe, kwa sababu sio wote ambao mtaweza kuja pale nilipo mimi. Kwa jisimamie wewe mwaminifu, andika, jiandae, andika aliyomo kichwani. Kwa sababu wewe ukijidanganya umejidanganya mwenyewe, hujadanganya mimi. Naona mimi sio mwalimu wako wa shuleni. Sema ukimdanganya umeniibia. No, mimi ukijidanganya umejidanganya mwenyewe, haujaniibia. Hakuna chochote nilichopata sawa. Kwa hiyo kwanza kabisa utahitajika uweze kuwa na mtihani au ni kutungia mtihani, then ufanye. Ukisha ufanya, mi ule mtihani na uandalia making scheme. Ukisha uandalia making scheme, nina mark mtihani wako. Nikimark mtihani wako, nikimaliza kumark, naanza kukuelekeza mistake uliofanya kwenye kila swali na kukuelekeza the correct way, kwamba bwana, kwenye swali hili utakiwa ujibu 1, 2, 3. Lakini pia naanza kukuelekeza related questions, kwamba kipengele hiki pia huwa tunatoa swali hivi, tunatoa swali hivi, these are the different alternatives ambazo zote ni maswali yanatoka hapa hapa. Lakini pia around kipengele hichi, there are these various questions ambazo zinaweza kutoka na ukajibu kwa namna hii na hii na hii, unaona. Kwa hiyo hiyo inakuwa imekupa advantage kubwa sana, kwa sababu ukisope pamoja tutajikuta umeshajua kujibu maswali mengi kiwango ambacho wengine nilivyowaambia 5000 basi wakawa na wanakimbia. Lakini kumbe hamjui kwamba kweli ukiweza kulipia na ukafanya mtihani mmoja au miwili. Actually mimi naamini 10000 si pesa kubwa. Jaribu ufanye mitihani miwili, unaona, au fanya mmoja, lipa 5000 fanya mmoja, uone, je, kwenye ule mmoja umefaidika kweli au hujafaidika. Kama hujafaidika unaachana nayo, unaendelea vitu vingine. Lakini ukiona it's real umefaidika, maana yake ndio utaona kwamba okay, niendelee mbele au la. Lakini pia this will not require you kuweza kufanya mitihani labda mingi, no. Yani by the way, ukifanya tu mtihani wa paper 1, paper 2, yani umefanya tu hiyo mitihani miwili kwanza, utakuwa unajikuta tayari una uwanja mpana wa kuelewa maswali. Na baadaye utajikuta hata ukifanya tu mitihani minne tayari wewe uko vizuri sana. Alimadam ulikuwa tu tayari una content, kwa sababu hapa nao wazungumzia ni wale ambao wana content. Sio yule ambaye anasema mimi genetics nimesoma ila sijaelewa. Wewe ndugu, tuanze kufikiria kwanza how utasoma genetics. Tusianze kufikiria jinsi gani utafanya mtihani ambao wewe mwenyewe uko competent, kwa sababu usipokuwa competent kuna concept nyingi nitakuwa naongea wewe usijui na hujawahi kuziona. Sasa kama usijui na hujawahi kuziona, itakuwa ni vigumu sana mimi na wewe kuelewana. Kwa nini? Kwa sababu zile concept yao hujawahi kuziona.
Kwa ni muhimu sana ukawa unajua kwamba hapa naongea na watu ambao tayari wako competent, tayari concept wanazo, vitu wanavijua. Kwa kiujumla ni hivyo, pepa moja ni 1500 from, hata kuniambia nitunge mwenyewe from kutunga, wao nafanya na imark na correct makosa yako, tunaenda kwenye related questions na kupa na marking scheme kabisa. Unaona ya ile paper ni 1500 na marking scheme kabisa, na kupa marking scheme full ya paper yako na kupa kwa 1500. Kwa hiyo nitoe pia offer, kuna baadhi ya watu ambao mko like ni groups mnanifuatilia na mko like ni groups schools kama Lumumba, Zanzibar, najua wako wengi ambao wananifuatilia, so you can organize yourself in a group na I can reduce the prices kama wanaolipa wanakuwa wengi. Naweza nika reduce prices. Na reduce vipi? Kwamba kama wanafunzi wakiwa 10. 10 tu tufanye 10. Naweza nikafanya pepa moja ni 2000. Manake kwa wanafunzi 10 pepa moja mtanilipa 10,000. Ukumbuke kuwa na wanafunzi 10 na kuweka pepa moja 2000 sio kwa ni kama nakuwa ndo napata faida kubwa. No, nakuwa na consumer kwa sababu kila mwanafunzi lazima nipitie pepa yake na nione shida yake iko wapi, naweza nikamsaidiaje. So I must know how to solve the problem of each and every student. Kwa hiyo hapo nimefanya punguzo kubwa sana, yani kubwa sana, kuwasaidia sana. Lakini ni case msipopenda basi mock exams zitakuwepo. Exams paper peke yake zitakuwepo, na paper na solution zitakuwepo. Ninyie tu kwa solution zitakuwa kwenye videos. Usipotaka kulipia paper ya kufanya na kukurekebisha makosa yako, basi utalipia paper na videos zake utakavyotaka wewe. Au usipotaka, mimi nitafanya kazi ili kwamba ukifeli uwe unajua kwamba uzembe ni kwako. Actually hizi pesa ni ndogo na there is no way out. Dr. Mlelo naye anakula, haishi mbinguni. Kwa hiyo kama tusipozungumzia vitu, manake Dr. Mlelo anatakiwa asile. So we should think kwamba huyu mtu ambaye anakusaidia kwenye 1 2 3 things ni mtu ambaye pia na yeye anakuwa na some basic needs ambazo anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo nikutakie tu wakati mwema kwa yeye ambaye utataka form 6, muda mliobakia nao ni kama ni mchache, lakini pia ni mwingi. Mchache ila pia ni mwingi. Kivipi? Inategemea how you utilize that time. Mimi na topic nyingi tu nilisoma mwaka ambao nilifanya mtihani, yani by the way na topic nyingi nilisoma January, February, March, hata even April, kuna vitu bado nilikuwa naendelea kuweka sawa. So still you have time, you have time ambayo mnaweza ukajijenga zaidi. It depends na wewe mwenyewe ukoje na umepangiliaje mambo yako. Mimi nikutakie wakati mwema. Kurekea wakati mwema sana, na kama utataka basi utanitafuta contact zangu hizo hapo. Asante.